Sophia alidhani virusi vya ukimwi HIV ni kitu ambacho kilikuwa kimeenda. Kitu ambacho hakikuwa tena Uingereza kwa sababu hakuwa anaisikia. Lakini miaka kadhaa iliyopita alijifunza kwamba HIV bado iko nasi na jinsi ilivyo muhimu kupimwa mara kwa mara. Ikiwa HIV itagunduliwa mapema, inamaanisha inaweza kutibiwa mapema na haitasambazwa kwa mtu mwingine yoyote. HIV si kitu cha kuogopa siku hizi. Ikiwa watu wanaoishi na HIV wako kwenye matibabu ya ufanisi, wana umri wa kawaida wa kuishi na hawawezi kusambaza kwa mtu mwingine yoyote. Sote tuna wajibu wa kupimwa mara kwa mara. Hata kama tunahisi vizuri ama kwamba hatuko hatarini. Ha, katika virusi vya ukimwi inasimamia binadamu. Kwa hivyo inamaanisha inaweza kumuathiri yeyote kati yetu. Kupima HIV ni sehemu ya kawaida ya afya katika maisha ya Sophia sasa. Yeye hupimwa kwa daktari wake na kuwahimiza wengine wapimwe ili sote tuishi vizuri.